alafu nitampa hii begi. Niwaambia ina kitu. Pia begi ningetaka ku. Hapana, acha tumpe Kasim begi. Mimi mwenyewe sina begi, udeni bea begi mwenyewe. Ah. Umeelekea hapa ni za nini za lunch? Ah, ni sawa. Achukua hii. Saidia 100. Ah. Au nipe tu leta. Utaenda upate kazi nyingine huko alafu ndo upate adabu. Lakini bei. Tumia hiyo. Eh? Nini mbaya? Sawa basi. Nakupenda bado. Ah, tushonana. Kuja na kazi nyingine. Leo nayo ni ile siku nimeangukia jamani, lakini wanaume wengine hapa nje wajinga kweli. Kazi ya kifala. Bage iko na kitu hiyo mwanangu wewe. Naona unanipandisha sasa jua. Wewe usiniletee kazi ya kifala. Leta hela yangu sasa. Unaona unanipandisha hela gani? Hela gani? Leta hela yangu hapa. Leta pesa basi. Pesa gani hiyo? Wapi begi basi? Wewe usiniambie wapi begi wewe. Wapi? Anishtua ni. Wewe jamaa. Nitakufinya. Poa sana. Poa? Yes. Unauzaje ndizi? Kumi moja. Mbona si 320? Hiyo ndo bei iko. Na mbona unakaa kwa na siri? Maisha ya Mombasa ni ngumu. Na kwa sababu siwezi tu wanaume tena mtoto. Avocado unauzaje? Mimi 30. Ni kitu gani hiyo mbaya imefanyika hivyo? Nimeibiwa tu mtaa yenu. Nisaidie ndugu. Okay. Asante. Mtoto mrembo kama una hasira kweli? Noma bwana. Sawa tu, haina shida lakini. Ni maisha. Ah, vi bro. Naambia brother. Mimi bwana naitwa Kasim. Nimeshika sasa hivi Dreamline hapa na kidogo nilikuwa nataka kupigia jamaa na simu yangu mazee imeisha moto. Naomba unisaidie simu kidogo ni flashie au jamani. Niweze kupatana naye kwa mwendo. Na ukikimbia naye. Ah, nakimbia naenda wapi brother na nikopo na wewe? Nitakibeje na simu yako na nakuomba kwa roho safi brother. Naomba unisaidie. Tani kwa sababu. Hapo. Atanipigia. Vipi Mombasa bwana? Mimi mgeni huku. Nilikuwa nakaa huko kitambo. Umtu anaitwaje? Ah, huko kuna ita Sega huko. Ah, ndo Sega nakumbuka nimeishi huko kitambo kama miaka 20 iliyopita. Ah. Ushaona eh. Mbona ukafahamu? Ah, mazee life ilikuwa kidogo, nilikuwa sina kazi lakini sasa nimeitwa na besi hapa. Kidogo. Ah, wana soda. Ah, iko. Msaidie Sprite mbili. Sprite mbili. Ha? Nataka kuona tu mtu hapa juu kidogo tu hapa alafu ndo nirudi. Ameniita toka jana. Mimi kwetu ni hapa Ukambani brad. Okay. Hapo Ukambani. Vip. Sawa. Na mimi mtani yetu makao. Karibu brother, haina shida, haina shida. Eh, mazee hapo si watu wote wana roho safi kama wewe. Mimi nimeomba watu wengi simu jamaa, yani kila mmoja anakuambia sikuizi wezi wengi. Nashukuru vile umenisaidia brother. Lakini unatoa wezi ni wengi. Kuna vile watu wanashinda kukatana simu zao. Naelewa brother. So, kuna vile tu uwezi ukaamini mtu hivi lakini ni kweli. Nakuamini uwezi ukaenda na simu. Sasa niende na simu ya kazi gani brother? Mimi mwenyewe si kwamba sina simu, simu nayo. Lakini kwa vile imesha moto. Ona kuna mtu yeye piga hapa hivi. 61 mwisho. Eh. Ah, ndio huyo. Okay. Oh, big brother. Basi nimeshuka. Umesema inaitwa Jomta? Sega, inaitwa Sega. Asema inaitwa Sega. Uko na wapi wewe? Wewe. Ha? Basi njona hivi, njona hivi. Wewe, 77 ndio hapo. Njona hivi tu hapa, ina shida. Niko hapa. Nini? Mbona unakimbia kama mwendazimu? Barakoa nakwambia. Barakoa amefanya nini?
Huko hapo utashikwa na kuambia mamwera hao hapa. Eh. Eh, niambie. Vipi? Poa. Mbona kupiga simu mteja? Nilikuwa nishike simu na nini? Remote. Si unaambie basi. Unaona simu? Sasa simu kiona. Ah, ile day. Eh, hiyo siku. Vipi lakini live? Poa, poa. Naweza nakusaidia simu kidogo na simu kidogo. Sasa vipi? Zile simu ndio tuweze kupatana, sawa? Ni nani? Ni yangu hiyo simu. Ile line zenye ziko hapa ndani. Line zangu, hiyo ni Telkom au nyingine hata. Mbona nitumie line zako? Kwani umerenew yako wewe? Bado. Mbona usinipei? Ah, hiyo tulia basi. Sinakwambia ni simu yangu lakini mbona sasa. Mbona usinipei hiyo? Jana kuna vile nimesahau nilikuwa na bet nikalala. Sasa hii ni kamba ina sawa pasi wanataka kwenda kuiflash alafu baadaye. Ukiflash utanipea? Si nitakupa. Sasa mbona nikunyime? Ndio maana nakwambia tumia hii simu baadaye wewe nipigie uje uchukue hii. Sawa. Sawa. I love you. Pitu ndio tukule lunch basi. Mimi niko na stress zangu tuonana baadaye. Bwana maisha yananigeukia hivi sielewi lakini. Mambo vipi? Poa. Mogopi unajisikia kuna corona pia na kana mikono kama hivi. Umesikia mtu mgeni? Wapi corona? Mtu mgeni na corona siko. Hakuna. Anaambia mtoto? Ah, nimekuwa tu mashughuli. Eh. Wapi siku? Sisi niko tu, niko tu. Na wazidi ku. Ah, wala nini? Tupendo vizuri huko nje. Tupendo squeeze. Aha. Mimi nipata. Ah, wait. Tuache hayo. Aga zinambie? Eh, niko. Eh, ulikuwa wapi huko? Nilikuwa na shughuli kidogo huko na pata jamaa huko kidogo za kikazi. Na wewe sijui kwenda wapi labda. Labda tutafatana hivi. Ah, kila mtu tuende shughuli zake lakini. Sasa naambia hata utafanya nini siku hizi? Ah, siku hizi biashara. Acha nauza simu, naona watumia hii. Yapo ilienda wapi? Ile yenye tulikuwa nayo ule wakati hauna sasa. Sina sasa simu, unatumia ile kidogo hivi kasi hii. Naenda kupatia nzuri hapa Samsung. Hizo uza simu siku hizi? Samsung yenyewe, tani yenyewe hadi ina cover. Wazito wapi? Hizi tozi tunapiga tu biashara huko nje. Kurahisishia watu kazi. Ama ni hizi za kutoka Dubai. Ah, hii kitu mpya kabisa. Hadi nimekuwekea kava inakuja ikiwa Samsung hii? Eh. Hii dukani yapatikana kwa ngapi? 25k peke yake. 25. Sasa utaniuzia ngapi? Atakuondolea mbili hizi kwa 23. Ah, na kitu second hand ataka 23 second hand. Na hii kitu ni mpya. Mpya kabisa hii. Mpya wapi? Wewe acha uchukua hiyo. Hii imechapa hii. Agara vile maskrati. Hebu zingine hizo. Nini gani? Yaani type. Na masimengi ama sikizi. Na mengilia hizi za kushika tu mangeta nini. Mimi nataka kushika mtu geta kweli. Nini mpya? Sikizi kina dada basi ndio wabaya kweli. Ah, acha hiyo. Waweza tulia mtu kadude tu kwa juice mara ndio. Jamaa yalala brother ina kisa. Halali yenyewe. Hii inaweza kufanya na 14k yake. 14k. Kio yake yenye tayari imepasuka. Eh, si ndo nafanya na 14. Hebu nyingine. Nini iPhone yenyewe? Paka iPhone. Ah. Au kwa juu. Eh, niko juu. Kwa juu sikizi. Sote kila mahali. Kampuni zote. Hii ndogo lakini. Nataka ujue mnapenda nini. Hii ina class yake. Eh. Hii sasa tutafanya ngapi? Hii nakufanyia nakukatia bei. Nakupeana 30. Mm. 30. Peke yake. Za Kenya ama? Tanzania. Sawa unaje? Okay. Sasa wewe nipe namba yako. Ah, ulipoteza namba yangu kweli? Nilipoteza. Unaona natumia simu gani yenyewe? Ah, ni sawa, acha nikupatie. Nipe namba yako, mimi nitakupigia. Ah, ni sawa. Uje kama unajua sasa, unajua tena pesa sahihi hapo. Sawa, okay, ukipata pesa utaniambia 07 43 43 58 58 3 3 689. Okay, asijazidi hizo. Ah. Hiyo nakupigia ni yangu basi. Ah. Sawa. Yasa imeingia. Eh. Ah, sawa basi. Tutatafuta. Mimi nikipata nafasi nitakupigia sawa. Ah, alafu tutapiga biashara. Hamna wasiwasi. Ah, asante. Si haja ama. Ah, sasa simu hii iPhone nimeona ina shida. Inaweza kuwa ni ile. Oh, hii iPhone ni ile jamaa hii. Nimweka pale ndani. Ni nini mbaya? Ni nini? Mbona nilitaita hivi huku?
Nini mbaya na wewe? Mbona unalenga? Sijakula siku tatu. Kukulenga aje? Si leo ndo mara yangu ya kwanza kukuona. Si tumekuwa na wewe tu hapa alafu sasa siku hizo ni kama sanyo libaya kwa vitu zangu sasa alafu naona. Kwani umeshindanga ukisikilia vitu the same thing? Sasa unaona siku na sasa saa hii sijakula. Siku tatu sasa zimeisha. Umeona na vitu. Kasima ameninyonga hadi saa hii nasikia ni kama nilimeza nini shingo. Number 1 ni shida yangu. Kwani unajua kutafuta? Sasa atakana natafuta, nimetafuta nimekosa. Sasa wewe unilipea vipi? Watu wanafanya ukapea simu, vitu zote. Sasa sijakula. Bag ulipeleka wapi mwana wewe? Bag. Bag yenyewe nilikupa na pesa, nikakupa na simu, ilienda wapi? Sasa okay, sio ni dandi liliisha. Ah, usianze kusema mambo ya dandi hapa. Kama hujakula, hiyo si shida yako. Jubegi. Nitafuta. Nilikupa huko kwa Kenovia. Ulinitafuta nikakwambia usikuje. Si lazima nikakutafuta. Oh. Pesa kama nilikupa saa hizi kwa wapi? Nishatumia. So saa hii mimi nikuwe nateseka nikikusaidia. Sikia. Chote mambo mingi, shika hii utauza alafu utapata hiyo pesa ukule. Sawa. Sitaki simu, shika simu. Nataka begi. Begi yenye na ah, begi yenye. Poa. Sasa kumbe ulikuwa na mzigo, sio? Ulikuwa na mzigo. Mzigo. Poa. Wewe vipi? Nasema hard bag. Usinichekecheke, hebu sikiza bwana. Hii haikuhusu sawa. Haikuhusu. Sikiliza. Mali ulipeleka wapi? Sasa nikwambia bag haikuwa na kitu yenyewe. Wewe huyu jamaa alikuwa anakuambia alikuuzia kitu, alikuuzia nini? Hapa kuna nini hapa? Hakuna. Kuna nini hapa? Si useme, mbona waleta mambo mengi? Hii simu alinipea. Tulia. Sasa sikiliza. Mimi leo sitaki mambo mengi, sawa? Lakini mimi nakupa onyo la mwisho sasa. Naona hapa Mombasa Island hapa. Usiibie mtu hata mtoto mdogo, unasikia? Ibia watu huko Likoni huko wapi wapi. Pamoja tena wanijua. Nishakwambia, sawa. Wewe alikupa nini wewe? Alinipa. Alikupa nini? Ah, hiyo simu yenye toni. Hebu lete simu hapa. Nitachukua simu. Wanchezea, sawa. Nishakwambia basi. Sitaki simu.